Kwa majina naitwa Tisha Wajiko na ni mimi nimekuja hapa kukupatia kauhodo kamuhae kidogo. Kumbuka tuko na monthly winner wa 5 million Kenya shillings ambaye anakuja hapa tu mbele. Utafanya nini ndio uweze kupata hiyo 5 million Kenya shillings? Step 1, tuma neno start kwa 29009. Step 2, utapokea ka ujumbe kafupi ama ka SMS kanakuambia welcome, yani welcome kwa Agukia Chapa. Oh, yani buj. Karibu sana. Alafu itendelei kuulize unataka kutumia lugha gani? Kiswahili ama Kisugu? Ningekuwa wewe ningechukua tu Kiswahili. English ni ya kujishosha. Step 3. Itakuuliza kaswali very easy, maswali bora. Who is your favorite teacher? Of course hapo na expect uandike Tisha Wajiko. Na bado atakuuliza kaswali kengine karahisi sana. Ulipata grade gani KCSE? A, B, C, D ama E? Hapo jibabe, hakuna mtu anakujaji. Arafu, step 4. Itakuambia congratulations. Aririririri, karibu sana. Na wendele kushesa, uwe mtini wa jackpot wa 30 million Kenya shillings. Chapa.